Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki ukiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Mombela pale nchini Afrika Kusini ama Mombela Stadium. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia leo hii ambapo vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweka za kujiwekea. Na moja kwa moja leo hii Yanga Sports Club wakiwa na kibarua kizito sana, ambapo hivi sasa tunazungumza tayari mechi hiyo imekwisha kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, ambapo wakiwa wanacheza zidi ya FC Augsburg kutoka pale chini Ujerumani, ambapo hivi sasa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo maandalizi ya ligi kuu mbalimbali, ambapo hivi sasa pre-season zikuwa zinaendelea na huko tukiwa tunashuhudia ambapo vilabu vilivyoweza kufanikiwa kuwekeza katika swala zima la soka na wakiwa wanaendelea kualika vilabu mbalimbali ili kuweza kucheza mechi zao za kirafiki, na wakiwa wanafanya maandalizi hasa ya mechi mbalimbali hasa katika swala zima la kuweza kujiweka sawa hasa na msimu mpya ambao ukiwa unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Je, ni kipi kitakachoweza kutokea kati ya Yanga Sports Club zidi ya FC Augsburg kutoka pale nchini Ujerumani? Na hivi basi tunategemea kushuhudia matokeo mazuri sana hasa mara baada ya kuweza kumalizika kwa mechi ndani ya dakika 90 za mchezo wa kibabe sana, ikiwa na mechi ya kirafiki ya kimataifa ama tunaweza tukasema kwamba club friend mechi kwa mwaka 2024. Na tukwambie kwamba endelea kwa nasi kwa Bariki Mkem kuhusiana na Wasro Tech michezo na burudani. Amini kwamba Kibo Online TV tupo kwa ajili yenu ili kuweza kuwafikishia taarifa zote kwa haraka zaidi. Asanteni kwa harni, bye.